Nasema tunasema mara nyingi. Nilikuwa nimeazimia nisiseme kile nitasema. Tunasema bwana tumebainisha na vitabu na kila kitu. Kuwa haujulikani usiku gani? Lini ilikuwa miradi hakuna anojua. Hawa kusema matala 20 Rajabu au mazingapi mazingapi hivi pango kia wapi? Tunasema ni shekhe bwana mkubwa Ras Kadani anasharihi Bukhari na mtaleta zabu kasema. Anasema siku fulani, siku fulani kalahu min kisihi. Amejisemea mwenyewe kutoa mfukoni mwake tu bwana wewe. Hivi katuleta min kisihi. Hawa wanasema leo mtala 20 mwezi gapi? Wamejisemea kila anasema min kisihi. Katoa mwenyewe mfukoni wake yake mwenyewe. Tudia kwa tena. Wala mtu mekubainisha wala kusema usiku huo ufanye ibada fulani. Asema kubainisha mtume, kasema tumesema bwana. Hapa ikaloleni tukaleta na vitabu madini tukasema wala hayana ahadu mina sahaba wala hakuna sahaba mmoja anosema sikuwa miradi ilikuwa mwezi fulani nene pale ibada fulani alisema wala haijulikani mpaka leo. Akasema huyo huyo Ibn Hajar nani Al-Asqalani wala haijulikani mpaka siku ya kiyama wa ila taquba saa. Akasema hivi mpaka kiyama kitasimama haijulikani miradi ilikuwa siku gani. Kila anajisemea anajisemea mwenye tukaibu kusema kifungwe kwenye kujani hakuenda kufungwa na kufunguliwa. Tatu hakuna. Na kitabu gani ndio hii biba msikitini bwana? Robo ibada tafina minhaji manhaji fatumaini mbetu saliki na vingine bwana. Kafungue bwana uje unionyeshe miradi. Kuja usute bwana, utasutika wewe Mungu. Hakuna bwana wewe. Haya mambo ya hadithi za ugongo tu. Tukaleta na kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani. Akasema hadithi zote zilizokuja katika utukufu wa Rajabu ima ugongo kabisa au dhaifu. Hakuna hadithi sahihi katu. Wewe unaiona katika vitabu hivi vyetu vinavyosoma msikitini si matini. Mtoni sute bwana. Huni suti inshallah. Mtu atatupa inshallah lisana, sidiki, ujini, wakweli. Hakuna habari hiyo. Ima katika vitabu vya kuzukuzi, msepere, sepere. Lakini vitabu vyetu hivi vile kutufundisha dini, tumejuaje kusali, tumejuaje kutoa zaka, tumejuaje kufunga, kuwezesha na mingine, kwenye vitabu hivi. Min haji, man haji, fathul muhini, mletu sadiki, kama hiyo. Kwa nini sitio ya miradi ngombe mzao wakati kumtaja na kuisha ndio adata ka sharifu. Tunasema bwana kila pahali na mtu khiari yake bwana afunge miradi alitakidi kwa mtume kasema man sama yawma sabi'i wal 20 min rajab fa ka'anna ma sama 60 shahran za moto na mkojo. Sikizama kwa mtume bwana. Na mtume kasema, man kadhaba alayya, anonsingizia uongo mimi, falyatabawa maqalahu minannari, nitengenezee moto bwana. Mtu Mungu kisha mkakabisha dini yake, wewe unaongeza bwana, tunaharibu hivyo. Kikombe chako cha chai kimeshajaa chai, ongeza, ni uchafu bwana. Tena ni uchafu Uislamu bwana. Na mtu kasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekwisha kukamilishia dini. Wakati mtume hajakuwa miradi wala wakati gani wala wakati gani yajeletwa nyuma haya aliona Imam Malik ma lam yakun yawma idina fala yakun yawma dina. Kisikuwa dina wakati mtume hajili dini leo yoti au kama mtume mpaka watoke bwana asifanye jambo hilo asiambie watu kufanya jambo hilo ulifanya wewe uone unatengeneza wewe kama panya bwana panya. Panya tobwa tobwa majumba ya watu wanaona mimi natengeneza panya unaharibu bwana. Kafirani qasri. Afsadat kafirani qasri. Hai. Kafirani qasri. Afsadat hi juhudahu. Tara nafsaha. Qad aflaha bidhalika alqasra. Zamani panya tobwa tobwa mshimbo. Unajenga. Panya ujenge bwana unaharibu bwana. Na wewe panya utakuwa. Kitu kimekamilika bwana kiki chokochoko.
nyumba besedia kwa ifanya unatubo tubo unaona nitengeneza panya bana akili yako tuwe kipanya.